Mimi biashara zangu ni madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya? Madawa bure vijana dukodeza vijana Kasi mga kikita unasukua Mama amina simu umemuhimia Unajifanya msee Unajifanya muuni wana we Unajifanya msee la sana Unajifanya muuni wana we Banke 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 Chizi meduni Odi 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 odi. Karibu. Yani bwana shehu wangu hapa kwako. Na mama ananiambia kuhusu maswali. Sawa shehu. Yani huko mtaani saizi hapaeleweki. Na yote sababu ya bwana Swaga. Anachokifanya Swaga si sahihi. Maana kila ukicheko kuna matukio tu. Ndio maana nikaamua bora nije na wewe pia nikwambie kama shemeji yangu na kama mke wake. Maana inaniuma sana mimi kama rafiki yake. Mambo nayo ambayo kwa Swaga ni magumu sana. Nishie. Ninuko kutoka na mtumta nikaa. Ni hata sere nifanyaje. Kwa sababu kila siku, yani huo ndio muhimu kila siku. Yani paka nafikia kipindi paka nasema yani sijui nawaza kwamba sijui nimpeleke polisi. Lakini nikimpeleka polisi, mimi ndio nitakuwa nimepata adhabu shemu. Nitakuwa mgeni wa nani tishi vipi? Ni shemu anasema ni pamoja na wao. Lakini kwa hali hiyo Uwe sana shema. Mini shema. Nakusii sana shema. Naomba. Lakini mwana Swaga hapa mwana mwambie. Yeni mwambie mama na mwana yako. Si masuri mwana na jikuwa. Si si kwa mwana na wewe pia. Kizingatio ni mke wake. Huko mtani na kisikiaje sisi. Yami na tunga pasi mkisikiaje. Mambo na yafanya mwana Swaga ni ya ovyo. Tena mabaya ni haiku. Mtani. Naomba sana shida kwa kani. Maana kile ndio mimi nakaona naye. Naenda kucheka maji huko. Nakutana na marafiki zangu eh. Wanasema hata hizi nguo ninazovaa mwanaume wangu anaiba na hizi hizi cheni nini anaiba. Yaani ananizalilisha. Sio kwa hapo tu. Hata sisi pia tunataka kujua dunia ndani. Mikono na midole na macho yote kwa sisi. Nimeisha ndio na watu mbao. Ah,
Karibu. Najua kwa jambo mimi nanitatiza sana. Hivi swala lile la mauaji tuliyokuta pale polini, wewe unalichukuliaje ile swala? Kwa sababu sielewi mpaka sasa hivi itakuwaaje. Kwa mujibu wa lile tukio jinsi tulivyolitazama, ni tukio ambalo nalitazama kwamba yeye inawezekana akawa amezuliwa na mnyama au binadamu. Lakini ndani ya zile alama tulizoziona, sikupe wasiwasi. Kwa sababu gani kwamba sikupewa wasiwasi? Bado mapema, ndio kwanza tumeliona tukio. Hebu nipe ndani ya siku mbili nijue ni nini tunaweza kukifanya ndani ya tukio hili. Chacha, hebu ya nikuambie, unajua si rahisi kusema tu mnyama kamtoa huko. Yule ni mtu ambayo kafanyiwa mauaji pale, ninaamini kabisa kuna sehemu katolewa, mbona kaletwa pale kwa ajili ya tukio moja tu kufanyiwa mauaji. Sasa nenda kule kitu kizuri kama kama kijengea. Azo kijengea muda wa kutosha kwa kufanya uchunguzi. Ni kweli unachokizungumza. Kwa sababu gani nakwambia ni kweli? Hizo tayari ni mbinu mojawapo ya kuweza kulijua tukio limetokana na nini. Na ukishazungumza hivyo tayari hizo ni mbinu. Lakini kutokana na taratibu za kazi zetu, tusikurupuke. Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tunahitaji tufanye kazi kwa makini, kiakili, tutumie hekima, busara, tujue. Kwa sababu hili lile ni tukio, afu yale ni mauaji. Sasa uwezi kusema tu kwamba iko hivi na hivi na hivi. Kwa sasa cha msingi na kuomba tu kitu kimoja, kuwa mvumilivu. Nipe siku mbili au siku moja tu, yani kuanzia sasa hivi mpaka kesho kufikia mida kama hii. Ni maana tuko tumeshapata mwafaka wa kujua tumetokea wapi na tutaishia wapi au tuelekee wapi. Okay, haina shida Chacha. Mimi nakuamini katika vijana wangu, nakuamini sana. Kopo uko vizuri sasa hivi. Umekomaa. Mimi nataka nifikie hapo maeneo mbele, sijui ni kuacha wapi. Cha msingi naomba niache tu pale pale kituoni. Kutana tena. Baada ya mihangaiko mingi. Swali la jiji. Swali la nani? Pesha. Bwana. Mimi bwana, kilichonifanya nikufuate. Unajua kuna huyu kijana wetu, kijana wenzetu ambaye pale ofisini wetu ni mtaka wake ni bosi wetu pale ofisini, nani? Mwili. Mwili wa bendeni. Kwa nini Mwili anaishi mishale wakati kwa huyu? Everything, kila kitu safi. Hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, ila unajua Mwili bado ana usela wa tuseme wa kizamani. Usela wa nini sasa? Maisha magumu zaidi. Ngereza zitakuwa umani zipo. Kwa naona ni kawaida. Sio solution. Sasa cha kufanya, mimi nataka yani wewe, sababu wewe ndio unazeana sana, ukae naye chini, mtuhamishe jinsi ya maisha watu wanavyoishi. Mimi ni kaa naye chini basi. Moja mbili tatu mtuhamishe mpaka nataka. Ranga sio. Najua Mwiru korofi. Mwiru rasi wa korofi. Sasa hao wachana nao, wewe mfuate Mwiru kama Mwiru. Huyo rasi kumpanga wako. Wewe mfuate Mwiru. Kwa nini anaishi hivi wakati kwa ofisini tu vizuri kwa baada ya kazi? Kwa nini anakuwa hivi? Hebu tulia, kaa naye chini. Mfahamishe moja mbili tatu hivi na hivi. Na imani atakuelewa. Fanya hivyo ndugu yangu. Kaa naye. Na, mbona sikuelewi? Una tamaa. Wewe acha. Mambo yameshakuwa makubwa sana. Sasa na mashimba sija kufanya. Hasa nilifikiria wewe. Nilifanya. Wewe wewe sijua kwa sababu mishu ambayo inatokea pale usini na mkubwa kwa kweli. Sio tu watu wewe hapo stoshi. Ndio kama makaburi. Ndio hiyo kweli. Najua. Na kule ofisini mimi na masuala mishahara sasa hivi tumezuiliwa. Kuna tatizo likubwa. Kwa mimi kikosa pale
chochote hiyo siwezi kuendesha kitu. Usijali. Mama anakuwa anakuwa mwenyewe. Ni vitu vya kawaida. Sawa mimi. Mama. Hodi. Ah. Ambara. Vipi ndugu yangu? Shem. Vipi? Karibu mwanangu. I'm not going to be able to do it. Mando. Eh, baba. Poa vipi? Safi vipi? Kama gao? Vipi uonekane? Naamna mimi nipo. Mambo tesa. Nipo bwana. Ah, ndani kama utupu. Ah, bwana inatosha bwana. Chemsani pia tena inatosha. Eh, kaniongea. Mambo utumbo tena hata utumbo wapi? Ah, basi mimi ndo baba namba hata mashemeje. Hapa nakupa. Ah, poa. Mimi ndo baba mbaya hii nyumba. I'm going to go to the house. Unasema jifunze kutokana na makosa. Sasa ndio kuna afanya ni makubwa sana. Kutokana na vile rasmi tumewacheka naona kama mimi ndio nimefanya super. Unaelewa eh? Kumbe ni kwa sababu fanya tamaa sana. Haiyo sana. Sio kesa sana, sikumshia ni matunzo ya kupiga lunch. Wapi sasa? Umeshapanga wewe? Sasa tunatoka hapa. Ah, huyu mimi hapa mimi sina pesa naye hapa. Hapa ni ukuta, sisi tunakuta. Tumeshapanga maeneo. Yaani kwa kama sasa, hey mwanangu wewe, twende ba. Oh, this one. I'm going to come over here. I'm going to go to the hospital.
Mimi sitaki yote tuumie hivi. Wakati hichi kitu hamna kufanya kati ya mimi na wewe. Sasa wewe unahisi labda tufanyeni. Unajua nini bwana Ali? Upotevu wa pesa ni kitu kigumu sana na kibaya sana kwa mzima. Pesa tunatafuta bwana Ali. Hili swala ni kubwa bwana. Mimi naona tungeenda kwa bosi. Bosi, ili atakuwa tukaongea mawili matatu wenda atatuelewa. Ni jinsi gani tunashirikiana kumpata huyo. Asa mume. Hai bwana, hizi kazi zinachanganya sana chache. Hizi kazi za upelelezi hizi. Yo, moja changamoto katika maisha. Unajua hakuna kazi na kwa nyepesi. Hakuna kazi kwa nyepesi. Lakini kazi hizi si ngumu zaidi. Kwa sababu nataka nikwambie hizi cases tunazopeleleza zingine zina majanga. Ni kweli. Mtu unaweza ukarogwa hivi. Hata muuza nyanya mwenyewe anarogwa. Na ndio maana unapoamua kufanya kazi ya serikali, ndio maana unaapishwa. Vijana kama namfahamu. Wa vipi wewe? Safi brother. Shwari kwema. Dogo vipi? Safi brother naye. Shwari niaje? Ah, fresh kabisa. Uko refu? Ah, bomba. Hebu njoo ni mara moja hapa mbele hapa. Hapa tuko barabarani. Hapa hebu njoo ni maeneo haya kwanza. Unafahamu sasa? Ah, vijana bwana, nafahamu bwana. Wewe washaje mambo vipi wase? Uko refu? Jamani, naona mnapata kahawa nini? Kahawa ipo. Eh, wewe unataka kahawa basi mwana. Acha mambo ya ajabu na wewe bwana. Ah bwana vijana. Hawa bwana vijana. Wewe mwana unataka kahawa dogo? Au hamna? Kaimesha. Imesha. Dogo vipi? Ah, safi bwana. Shwari mzee. Niambie. Na fresh bwana. Levo, mambo vipi? Shwari. Bwana. Kwanza poleni kwa msiba. Ah, asante. Nataka kujua yule jamaa yenu yule. Ana ukaribu gani na marafiki zake na ndugu na nyinyi wenyewe? Kweli kabisa ni kwamba imetuuma sana pale ofisini kwa kuondokewa na kijana mwenzetu ambaye ni mchapa kazi ambaye tulikuwa tunamwamini, na isitoshe kuna mambo fulani ambayo ya utata mpaka sasa hivi ambayo hayajakaa levu, yani hatujagundua nini kisa na mkasa ambacho kimesababisha yule mpaka kuuawa. Samani pale ofisini kwenu hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa labda amepishana anapishana lugha na ujamaa, yani kama kibifu fulani alikuwa na mtu yote ambaye alikuwa na bifu naye au mapenzi hapo brother? Ni unajua mimi kuna mtu namuhisi pale ofisini. Nani? Namuhisi sana kwamba anahusika na hicho kifo cha Tale. Mhm. Mimi namuhisi sana, kuna kijana mwenzetu anaitwa Kipepeo. Kipepeo. Mimi namuhisi sana. Anaitwa Kipepeo. Yeye. Tunawezaje kumpata huyo mtu? Tutatusaidiaje tumpate huyo mtu? Sasa hapo jinsi ya kumpata sasa inabidi sasa tushirikiane kwa sababu mimi sina nguvu yoyote. Bana. Na nyinyi ni maafisa, kwa hiyo nyinyi mtaonesha support yenu kwangu na tutashirikiana hivi. Hebu kwanza. Cha msingi, hebu naomba unisaidie namba yako ya simu. Sao. Na nahitaji ushirikiano wako wa kutosha. Sawa. Muda wote, saa yoyote ile. Ah, see. Kazi bwana hizi. Okay, namba ni hiyo. Haya, poa. Basi poa dogo bwana. Tutawasiliana muda wote. Haya, shukrani sana. Haya, dogo. Poa wazee. Nahitaji ushirikiano wako. Sawa. Kutosha kabisa. Wala usio na wasiwasi na hilo. Ebusa. Mtu swala kumbo sisi ndo kukumbiyo ni kulifatiria. Niisha ungea na baza yu kuhusu ili swala. Kwa hiyo, tuko njia ni kulifatiria. Na hiyo abosi, kwe nda unaenda, lakini nendelea. Nilikuwa naomba tu nipe labda wiki au siku tatu na tumaini tutaimaliza hili swala. Sawa boss, naomba unipe muda. Tafadhali.
Sawa, asante sana. Nimekuita hapa kwa sababu nitaona na kitu kimoja unisaidie kupata ukweli ndani ya kampuni yenu. Na mimi nakuhakikishia ondoa hofu. Hebu niambie leo mpaka kifo cha ndugu yenu wapi kimetokea? Ili kuwaje? Okay, unajua nini bwana? Pale ofisini nafanya kazi kwa mwelekeo wa hali ya juu na ushirikiano. Najua hili swala kutokea. Nadhani kuna changamoto nyingi sana ambayo imetokea pale ofisini sasa. Na siwezi kusema tu moja kwa moja kwamba labda nafahamu kifo kimetokeaje au nani kahusika. Na mimi ndio maana nikakuta wewe kwa sababu naamini mjana. Kwa hiyo muonekano wako siamini kama unaweza kwenda huko kwa ukoloni na mawazo yangu. So ninaamini bado vitu vinatokea ndio kuna uasi ndani yake. Kuna maovu ambayo yako chini yamejificha. Sasa ungejaribu kidogo kunieleza ili niweze kuelewa. Na ninakuahidi, hebu kuwa na amani, mimi niko kwa ajili yako na wewe naomba wewe kwa ajili yangu. Sawa, unajua labda niseme kitu kimoja tu kwa upande wangu mimi kwamba kuhusu kushirikiana mimi na wewe. Nadhani itakuwa ni siri yetu mimi na wewe. Safi, safi. Unaelewa? Na swala ambalo limetokea pale kuhusu kifo cha mfanyakazi mwenzetu ni la kutatanisha kwa kweli, lakini mhusika yuko pale pale. Tumeshakutana nikakwambia kwamba kuna mhusika ambaye ni municipal ni kipepeo. Shikumbia. Kipepeo ni nani? Kipepeo kwa hiyo katika ofisi. Alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu pale. Sasa hivi afanye kazi. Baada ya kutokea hili tatizo ndio tumepelekea mpele labda samahani kidogo. Tunaweza kumpata vipi kipepeo au tunaweza kupajua vipi hata kwake? Kwa sababu unajua haya mambo yanatakiwa yaende hivyo. Sasa hapo brother inabidi ni ushirikiano tu wa mimi na wewe. So mimi raia wa kawaida, wewe ni serikali. Leo uko chini ya serikali. Kwa hiyo ushirikiano wetu ndio ambao utafanikisha zoezi letu. Tunampatia kipepeo. Kuna njia nyingi za kumpata. Unajua sisi ni vijana. Na vijana tunakutana sehemu mbali mbali. Sasa ndio kupanga kuongeza kwa
Madawa bure vijana nupoteza vijana. Kasi utaki gija unasumbua. Mama amenasimu umemuhimia. Unajifanya msela oh. Unajifanya muhuni bwana we. Unajifanya msela sana. Unajifanya muhuni bwana oh. Madawa bure vijana nupoteza vijana. Mwanangu, acha.
habari baby mwanangu kwa yani friend tunaingizana mwanangu au sio kutoka dua si sasa hivi tondoke mwanangu au tungao badati hapo baridi kwa baridi eh boy unaweza vijana huko boy Karibu baba. Ya, mama mungu baba. Ah, unaona jamaa kapoza yani, eh? Mambo natumai. Kuna mwarabu au mzungu? Mwarabu bwana. Okay, welcome mwanangu. Mambo natumai. Ah, fresh. Kwani mbali? Mambo mzima. Eh? Eh? Unaona una bila kitu kwenye mjengo. Ya, hata mwana haita sana ile peke yangu tu na relax penzi wanda. Eh? Una hiyo kweli kuna mjengo. Da. Nika sana mambo na hizi. Unaona leo umependeza bwana. Ya, blasa kusema kweli kaondoka. Na nilijua kama akapitia labda ofisini kuaga. Na nadhani kaondoka hapa kaniambia ndani ya wiki moja atakuwa sharudi sawa. Sasa sijajua kwa tatizo gani. Wiki ni mbaya yangu. Sikufichi. Naam. Tumetoka ofisini tumekuja hapa kumuulizia boss kaka yako. Na hivyo unavyosema kwamba yuko. Ah. Ah, sio kaondoka tu ni kwa sababu ya biashara zake. Unajua tena mambo ya biashara. Unaelewa? Okay, sawa, tuachane na hisi kwamba atakapokuja. Naam. Anadhani wiki ama after baadaye. Utamuelewesha kwamba walikuja wale vijana wako hapa ofisini walikuwa na shida na wewe lakini walishindwa mimi kuniambia kitu chochote wakasema mpaka wakupate wewe mwenyewe. Okay. Ndio bwana. Mimi nahisi ni hivyo tu kwa sababu tukumkuta. Na mimi sasa kwa katika tamaa ungeniambia labda nitatoa nje ofisi au ndani ya ofisi. Unajua swala ya ofisi ambayo kwa vile tumekukuta. Naam. Ila sisi tunataka tuachie tu ujumbe kwamba walikuja wale ya watu ofisi ndio sema na kuna kupita kwa hiyo tamia na mwanje. Ah basi hapa tatizo mimi kija nikishia ulikuwa vijana walikuja kukuona shida naye ya ndio baada ya zoni. Utakuja kupotea mjengo chao nao yale mambo. Mbona una force vipo ambapo tunachindikata bwana? Hiyo singivu hivyo juu. Wewe unasema nini? Unajua kudadilika juu. Unasema juu. Hebu ndio unataka kuvaa pesa benki. Au mwanangu unahusika na wewe. Unajisikia wewe? Achana na mimi. Hapo mambo yako. Hiyo kwa. Hiyo ndio. Achana na mimi, kuna mambo yako. Mwanangu kule. Ah, mwanangu, siku mbili tatu hapa mwanangu mzigo ulikuwa unasumbua. Sema sasa hivi fresh.
fresh, nimeongana na bosi wangu. Bosi wangu nini kasema kesho bali baridi mwanangu. Sema waambie wauni mwanangu, yani kesho fresh yani. Poa sema. Wewe mkuu sana ndio nakusukuma. Chana mimi. Sende mambo ya kijinga. Nilishakuonya mara ya mwanzo kati nifiche katika hilo swala. Sawa? Fanya yako. Kwa nini unabaki vitu ambavyo havikuhusu? Kesi ni kubwa. Wewe bado unaingilia. Mambo gani unafanya? Chungu, mambo ya kijinga ni sende. Hizo nchi zimeshafika muda. Nimeelewa vizuri. Unataka mimi nisambie kwa habari hizi. Kuna mambo yako, hiyo kesi ni kubwa. Kuna kesi kubwa ndio. Ndio ndio. Hadi sasa leo basi nikutie kitabu. Ndio kama alivyo. Acha na mimi. Wewe ni msaidi. Endapo utanifuatilia tena juu hii swala, nitakuzindua ndugu yangu. Wewe ni msaidi. Acha na mimi. Sina dhambi. Nina amini wewe ni msaidi. Napenda kusikia ujumbe wako. Wala mabibi taki tu. Sisi mirimu. Urararararara. Damani mbaya katika maisha. Iendekeza uchelewi kupa. Madawa kulevya yananukondeza vijana. Kasi utaki kita unasumbua. Mama mina simu umemuhimia. Unajifanya msela oh. Unajifanya muhuni bwana we. Unajifanya msela sana. Unajifanya muhuni bwana oh. Banke banke. Chizi miru. Sante music. Urararararara. Damani baya katika maisha. Iendekeza uchelewi kupa. Madawa kulevya yananukondeza vijana. Kasi utaki kita unasumbua. Mama mina simu umemuhimia. Unajifanya msela oh. Unajifanya muhuni bwana we. Unajifanya msela sana. Unajifanya muhuni bwana oh. Banke banke. Kasi ya waini ya wina. Mpam. Banke sina kukosa banke. Banke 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 sitakukuti banke wewe kijana taifa la leo jitambue wewe ndio tegemeo wewe kijana taifa la leo jitambue wewe ndio tegemeo Tanzania gafia silaisi ya meo mbona kanisababisha mpaka nimelipa vitu vya watu kumkosa nimemkosa. Hey bwana, huyu nikimkamata huyu huyu tatakula. Minuto. Oh, my God.
Naomba yule dogo atoke, yani inapowezekana haraka sana, sababu na mambo mengi ya kufanya. Hivi unajua yule dogo alikamatwa na vitisho, na tambue na mzigo huko kabisa
umeonekana ni sawa lakini hayo yote unayoongea ni sawa lakini mimi na wewe tumeshamaliza issue kwamba yule dogo atoke pale ni au unachukua swala jepesi tu ndio ambe kitu kesi mimi na kwa sababu ndani umeniambia nahitaji pesa dogo wako atoke mambo ya ofisini kwenu huko unajua wewe mimi nahitaji mdogo wangu ndio kimbili. Nadhani unaweza mpunga meza. No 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 basi. Wiki mbili ni nyingi sana. Mzigo nitakuongezea lakini nakupa wiki moja tu. Nitaji mdogo wangu mmoja. Hela ambayo nimetoa ni nyingi sana. Nahitaji kazi ifanyike haraka. Kesi yenyewe unaichukua hasa kipindi hiki. Umeniambia utabeba kesi wewe mwenyewe. Ndugu wangu unajua siku zinakwenda unahitaji kiasi cha pesa nikakupatia ndugu yangu pesa sio shida shida ni kazi nimeshatoa hizo wiki nyingi sana oya kwa mwanangu ndugu wangu haujua mwanangu mimi nazungua haujua oya Unakuja na mdogo wangu. Leo umekuja peke yako. Naomba fanye
Nisikilize ndugu yangu Gaspar. Nakupa siku hizo? Ndiyo, nadhani unijui vizuri. Chizi medoni.